tazamaji wasambazaji bidhaa katika idara ya magereza kwa sasa wanaandamana katikati mwa jiji la nairobi wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao nam ni kwamba wafanyabiashara hao wameandamana hadi katika afisi za waziri wa usalama daktari fred matian kuwasilisha waraka wao ben kirui tunangaanaye moja kwa moja atufahamishe kwamba je maandamano hayo hivi sasa yanaonekana kuzaa matunda ama bado hali ni kama ile ya jana rashid na lulu kwa sasa hivi eh, wasambazaji hawa ama wafanyi biashara hawa bado wangali wanajiandaa ili kuweza kuandamana hadi katika afisi ya fred matiangi wanasema kwamba wamekuwa wakifanya hivi ila eh, wamekuwa wakitoka mikono mitupu wanaandamana wanasema kwamba hawajaweza kulipwa eh, pesa zao ambazo ama waliweza kusambaza bidhaa kati ya mwaka wa elfu 28na na b8 na, uh, na wanasema kwamba hawajaweza kulipwa kwa sasa hivi nitaungana na baadhi yao watuambie wa, wanapanga kuelekea pale ama iwapo uh, wanatarajiwa pale na waziri wa usalama fred maiani n ma tuambie uh, hali imekuwaje mmekuwa mkiandamana siju kamamandamanyndmanyangu Main mimi ni mahangaika sana na mimi ni mama mchane. Na nimepatiana viti yangu yote kwa serikali. Na tangu 2012 mpaka saa hii 20, eh, 2018 sijalipwa pesa yangu. Na watoto yangu wamekuwa chawara kwa sababu ya mimi nimewaacha na watoto kwa nyumba. Mimi ni mama mchane. Mimi naomba ofisi ya Huru na Ruto atusaidie kweli. Arab Ruto, tarete kabisa amaga nyalache na baiman mam ma nitaweza asante, asante, ma ma yes. pia kuongea na mfanyi biashara mmoja ambaye yuko kati yao ama ameungana nao pia anasema kwamba anahisi kwamba ni kama serikali ama idara ya, ya magereza inawachukulia visivyo ama haijaweza kutoa eh, pesa zao tuambie jina yako na malalamiko yako ni yapi? Um, kwa majina anaitwa abraham kutoka kakamega mimi nimefanya biashara nimelisha mabusu kuanzia mwaka elfu moja mia tisa kumi na nne na sijalipwa kufikia saa hizi ninadai pesa mingi sana ambapo bank imechukua vitu zangu nimeshindwa jinsi ya kujimudu na omba serikali iweze kutusaidia sisi wafanya biashara huo na uliza, mabusu walikuwa nakula nini sisi hatudai cha mtu bure tulisaidia kulisha serikali sasa ni kama serikali inataka kufunga sisi hati sisi ni wakora sisi kitu tunadai tumetoka mbali huwa tunakuja hapa na hatupati jibu tunaumia sana tunaomba serikali asante maoni ya mwisho ama malalamiko ya mwisho kutoka kwa mfanyi biashara majina yako miaka 7 na supply jela miaka saba nyama na walikuja wakasimamisha hizi payments 2018 ofisi ya ps ilipoingia ikasema hawatalipa madeni cs waintria akatuita ku ofisi yake Harambe House na akasema atateua kamati ya kuangazia ya kuangalia hii madeni na promise januari mwisho sasa hivi tuko mwezi wa ngapi watatu na ninahakika hii e, hiyo agency Team ilimaliza kuangalia Si watulipe pesa sasa kama basi mati likalia na ikaona haina dosari yeyote situlipwe mali yetu mimi nadai milioni tisa kwa hivyo kilio yangu kwa hii serikali ya uhuru iangalie na ikalie hii madeni na ituo, na ituondolee hii shida once and for all na eh, nalulu malalamiko yao uh, hayo wanasema kwamba wanatoka sehemu tofauti tofauti eh, humu nchini na wanasema wameweza kusambaza bidhaa tofauti ama bidhaa mbalimbali katika idara ya magereza na wwajeweza kulipwa chochote wengi wanasema wanadai hadi mamilioni ya pesa na wana eh, matarajio yao eh, ileo ni kwamba wataweza kusikizwa na wataweza kuweza ama kulipwa eh, malipo yao rashid nalulu nam shukran sana ben kwa hilo tutasubiri maanake huko upo utatujuza baadaye jinsi mambo lakini unajua ni jambo la kusikitisha kuskitishamanake kila wakati tunaskia uh, wanakandarasi hao wakilia wakilia pesa zao wanaambua kujeni tarehe thelatini thelathiniikifika kuna mta, mta kuna wakati rais mwenyewe alizungumza alilizungumza kafoka sana bwana uh, bwaa maian kwamba hili swla nataka lifanyiwe kazi haraka kwa hiyo hijulikani ya saa, tatizo liko wapi aliwaahidi akawapatia tarehe lakini tarehe ilipofika hawakuonekana mtazamaji ni taarifa ambayo tunaifuatilizia kwa karibu tutaungana naye ben kirui hapo mwendo wa saa saba tujuze maandamano hayo yamefikia ya wapi